Sasa hapa Western tunakuwa mchuano kali sana kati ya Azimio na Kenya kwisha. Azimio la umoja na Kenya kwisha. Kenya kwisha. Na Azimio la umoja sio? Yeah. Na nyinyi najua nyinyi hapa watu hapa ni watu wa mpira kabisa sio? Yeah. Sio? Yeah. Je, mimi nilikuwa nacheza namba 9. Sasa hiyo mpira itachezwa siku ile. Mpira sasa inaenda kuchezwa sasa. Timu ya ile naona timu ya Kenya kwisha imeingia kwa kiwanja. Naona mwanangozo na muda. Musana muda badi. Nimeona pale. Naona Weta iko pale. Naona Dr. Kipungushi yako pale. Ndipande ingine naona Haluwali. Kile pande lingine mimi naona Malala. Naona Washiali. Naona wangu naona nani yule mwingine Bunyasi. Wameingia kwa kiwanja. Agoi ndio huyo. Wanaingia kwa kiwanja. Upande mwingine goalkeeper yao anaitwa Kipungushi. Hello. Hello. Sasa timu ya Azimio inakuja. Niona pana naona Ufaranya anaongoza. Pande ile nyingine naona Baraza. Pande ile nyingine mimi naona mama Elsi Muhanda. Pande ile nyingine mimi naona Innocent Mugabe. Naona Wangwe. Naona Bishop Hamala. Tindi Mwale. Naona pande ile nyingine hello? Golini Elsi Muhanda. Sawa sawa? Naona rifari ameingia kwa kiwanja. Huyo Wetangula alikuwa yeye alishukiwa ati alikuwa anataka kuonga rifari. Alionywa inaonekana lakini bado hajashika adabu. Sasa wameingia kwa kiwanja. Naona rifari anaangalia saa. Anaangalia saa pande ile, anaangalia lensman pande ile. Na pande ile nyingine anafika frimbi. Pia ameanza. Wanakwisha wameanza mpira. Wana muda na mpira. Anaenda mpira pande ile. Amempatia Haluwali. Haluwali anaenda na mpira. Anaenda mpira Haluwali. Amempatia Malala. Malala na mpira. Anaenda mpira Malala. Anaenda Malala. Oh, ametereza manguka chini. Hello. Huyo mchezaji Malala anaonekana ameanguka chini. Anaonekana ameumia kidogo. Anabeba kupeleka nje. Lakini amerudi kwa kiwanja. Mpira ameendelea sasa. Haluwali na mpira. Ana mpira. Mpatie Weta. Weta na mpira. Ufaranya mkanyaga yeye. Kana mnyima nyao mpira. Lakini mpira amerudi tena. Imerudi tena kwa Kenya kwisha. Wanaenda na mpira. Ndio katika goal ya Azimio. Wanaenda katika goal ya Azimio. Mpira ni huyo. Mpira ni huyo. Inaona Bunyasi. Mpatia Mashali. Mashali na mpira. Mpira Mashali. Amerudisha Haluwali. Haluwali na mpira. Mpira ni shoot. Lakini goalkeeper Mama Elsi Muhanda ameudaka hiyo mpira bila wasiwasi yoyote. Mpira narudi. Mama Elsi amerusha mpira kule mbele kabisa. Sasa wanazuia mpaka mpira. Pande ile azimia na mpira. Tindi Mwale na mpira. Anaenda ampatia Shinali. Shinali ampatia Wangwe. Wangwe na mpira. Ampatia Paranya. Panya mpira. Kampatia Baraza. Baraza mechenga. Mechenga tena. Mechenga ya tatu. Amempatia mtajiri kijana nani? Mugabe. Mugabe na mpira. Mugabe na mpira. Mugabe na mpira. Tatu.